Mamă! Mamă! Chiamo! Baba! Sijambo! Jambo! Wewe ni wapi? Niko hapa. Hapa hapa. Eh, niko hapa hapa. Wewe kazini nini? Eh, kazini. Ehe. George kwa hapa hapa. Eh? George kwa hapa hapa macho macho angalia hapa hapa macho macho. Mama shikamo. Baba. Sijambo. Jambo wewe tu. Wewe kazini hapa hapa? Eh, hapa hapa karibu. Kazini nini? Kuchambue kokoto. Kokoto? Eh. Ehe. Wewe ka te kokoto tuandoke nyumbani? Eh. Eh, nyumbani kazini. Eh, kazini. Ehe. Aya. Mama wewe age ngapi? Eh? Age. Umri. Mimi? Eh. Oh, mimi 57. 57. Eh. Ehe. Wewe? Mimi ni 24. Toto. Barikiwe sana. Aya, asante. Aya, baadaye. Aya.